Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu teknolojia. Leo nitakuelekeza jinsi ya kudownload WhatsApp kama wewe ni kwa mara ya kwanza kabisa. Unapandisha hapa juu. Baada hapo unatafuta sehemu pameandikwa Play Store, nadhani unaiona hapa. Unabonyeza Play Store. Baada hapo utakuta papo sehemu pamekaa kama hivi. Pamekaa hivi. Sasa wewe utabonyeza hapo kwenye hapa juu kabisa. Utabonyeza alafu utaandika neno Facebook. Nadhani mimi ukianza tu utaona inatokea hapa, basi utabonyeza neno Facebook. Baada hapo utabonyeza tena hapa, utaona imefunguka hivi. Hapa ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na wewe utabonyeza neno download, utalikuta kwa hapa, itaanza kujidownload. Baada ya hapo ikimalizika, utaweza kuifungua. Video za jinsi ya kuiseti tayari zipo, usiache kusubscribe hapo chini, na karibu sana Wauzaji. Video nyingi tayari tumeweka na nyingine nyingi sana zinakuja. Karibu sana.